maisha ni unaenda vile mambo iko eh. Unachangamkia kachakula bwana. Lakini sasa mata mata kata kama unasema. Unjue ni kunipa moyo ambaye siwezi kula bila avocado. Moyo lazima tupea. Ah. Utakula leo? Kesho itapatikana usijani. Lakini hata chumvi haiko mbaya. Unaacha kwanza kama iko mbaya. Sasa ndaoje na kuna avocado. Madam unajua mimi tangu nizaliwe nijue sasa kuna avocado. Sijawahi kula chakula bila avocado. Itamezeka. Itamezeka raundi. Sasa hivi kana. Unajua mtu anaweza karibu sasa hivi. Eh, utakula? Lakini shida mimi sidani maneno ya nyama zina wazuwazi. Maneno ya greens zina wazuwazi. Hata basi uangalia nini pekee. Sasa green iko itakwambia hii ni karibu na avocado. Uzuri tuko na karamu nzuri green. Ingekuwa cabbage ndio ungekuwa na shida. Unajua ingekuwa karibu. Ukiona hiyo green unaona avocado. Ni venye ni wewe umenifanyia hiyo. Ha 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 ha!